Giza haliwezi kuishinda nuru hata siku moja. Kwa hiyo jitahidi kutenda haki, kwa sababu haki haifi. Watoto wako watakuja kuirithi hiyo haki. Wajukuu wako watakuja kuirithi hiyo haki ambayo umeitenda leo. Watu wengine wanasema kwamba unaweza ukaichelewesha tu haki, lakini haki lazima itokee kwa mtu inayemhusu. Huo ni msemo wanasema, lakini mimi nasema kwamba unaweza tu kaitengenezea historia haki, ili kusudi inapokupata iwe rahisi kuwa na historia ya kutosha itakaofanya watu wengine wajifunze, lakini na wewe ufaidike. Tunakwenda kuwaona baadhi ya watu kugundua ya kwamba huu wema tunaotenda ni wa milele. Mtumishi wa Mungu Paulo katika Wagalatia akasema, watendeni watu wote mema, hasa jamii waaminio. Anasema mtalipwa msipozimia roho. Kwa hiyo kuna malipo. Matendo tunayojihudhurisha mbele za Mungu kutenda ya wema yana malipo. Utagundua kwamba wenye haki wanaotenda wema wana vita siku zote. Yaani wakati wote, siku zote, kuanzia ngazi ya familia mpaka nchi nzima. Maadamu tu kama umechagua kutenda wema, maana yake vita yako ipo siku zote. Ila fahari kubwa ni ushindi ambao lazima uumiliki. Kwa sababu hata tunasema ngazi ya familia, kwa yule kijana Yusufu alitenda haki, kwa maana kila alilokuwa analiona jambo lisilo sahihi analiwakilisha kwa baba yake mzazi. Baba yake akampenda kwa sababu ya moyo wake wa kufanya yaliyo haki, na ndugu zake wakamchukia, wakamuonea wivu. Na hata Mungu alipokuwa anajifunua kwake kumuonyesha jinsi atakavyokuwa mtu muhimu sana katika wazazi, katika nchi, bado aliendelea kuwafanya waone kuwa ni kero kusikia maneno ya huyu mtu mwenye wanamuona na kweli nasema kabwana ndoto. Wao kamekuja kabwana ndoto, tayari wakamtungia jina kana kwamba yeye ndio anajilazimisha kuota zile ndoto, labda yeye ndio anajilazimisha. Lakini yeye amelala, Mungu anasema naye katika ndoto. Kwa hiyo unaweza ukapata vitu vizuri vya kuwasaidia familia yako na jamii yako, lakini ndugu zako wa tumbo moja wakawa kinyume na wewe, akaona wivu kwa yale mema unayoyatenda. Sasa chagua kwamba utende mabaya ili uwe mtu wa kawaida, usipate vita, uwafurahishe watu, au uendelee kutenda mema hata kama yana gharama. Chagua. Theluthi moja ya malaika walichagua eneo ambalo lilikuwa la mbinguni kabisa, mahali ambapo hakuna hata chembe ya dhambi, hata tone tu la kadhambi, mbinguni patakatifu kabisa. Lakini theluthi moja ya malaika, theluthi mbili wakasema hapana. Theluthi moja ikachagua uasi, ikachagua uovu, ikachagua kwenda kinyume na haki. Walichagua. Kwa hiyo wanapochagua leo watu kuleta madhara na kuwa kinyume na haki, sio kwamba wanaanza, maana yake kuna baba yao Shetani ndio ambaye amewatuma. Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari 44,
anasema shetani ni baba wa uongo. Kwa maana yake katika uovu wote, yani baba yao. Kwa hiyo zile mbinu zote za kuenda kinyume na kusema uongo na kuvunja ile haki ya kimungu, kuna baba yao. Mwanadamu anaweza akapewa vyeo vikubwa vyenye kumpa heshima, lakini maisha yake, matendo yake ndio yanayoweza kumwakilisha kwamba baba yake ni nani. Yusufu ni mfano mkubwa sana katika familia, na sisi wenyewe tunafahamu maisha tunayoishi katika jamii, mambo gani ambayo yanajitokeza kwetu. Hayo pia yanatulazimu au yanatupa picha kwamba haki ina vita sana. Sasa tuchague kuendelea kusimama na kumtumikia Mungu kwa kutenda haki, au ni kuwafurahisha watu waweze kupata yale wanayoyataka. Ukiwa mtu niseme wa haki, na ukawapata watu wa haki katika maofisi, wakaanza kukupa historia au masimulizi yale wanaokutana nayo kwenye maofisi, utajitahidi au utawahurumia sana wenye haki ambao hawataki mali za ofisi ziharibiwe, hawataki hujuma za nchi zifanyike, tumi, hawataki vitu vyovyote vile vifanyike ya uovu. Hawa watu wamekuwa na vita sana. Mara nyingine wanajitoa, yani wana risk kabisa maisha yao. Mtu wafe, alafu hakuna anacho gain binafsi, lakini ni kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya kundi. Lakini mtu anajitolea. Kuna nini ndani yake? Lazima ndani yake kuna msukumo wa kipekee ambao kwa sisi ambao tuko ndani ya maisha ya wokovu tunauita msukumo huo kwamba unakuwa ni wa nguvu ya Mungu, ya Roho Mtakatifu anayemuongoza mtu. Ndicho ambacho tutakwenda kukisoma, kumuona Danieli jinsi ambavyo alivyokuwa katika mmoja wapo ya watu waliotenda haki kwenye nchi yake, lakini na kwenye kanisa, niseme katika hali ile ya kumcha Mungu. Kwa hiyo Danieli alijitahidi sana kuwa mwaminifu, kwa sababu alijua maisha anayoishi hapa duniani ni maisha ya muda mfupi, na iko siku ataondoka duniani. Kuna watu ambao wamejiachia bila kujua ya kwamba maisha ya duniani sio ya mwisho. Kuna umilele unaokuja mbele. Kwa kuwa hawaufahamu umilele, basi mara nyingine huamua kuishi kama wanyama na kuona wenzao kama wanyama tu. Unajua, mara nyingine uovu kishazoeleka au mambo yakishazoeleka katika namna mbaya, yanaweza kuonekana katika hali fulani ya kawaida. Lakini ukweli ni kwamba vifo ambavyo vimeendelea kutokea katika nchi yetu, kila ukitafakari bado haingii akilini, hasa kwa historia ya nchi ambayo tumekuwa nayo, kwamba watu wanaotenda haki wanaonekana wanasema ukweli, wanaviziwa usiku, wengine mchana. Ndugu yetu Ari Kibao akiwa kule ndio Tanga, kile kisa kilitikisa nchi sana. Anatolewa ndani ya basi na watu wana silaha, wanamchukua. Kesho yake unasikia ameshauawa. Ndugu huyo kama angelikuwa ni baba yako, wewe ungejisikiaje? Au marafiki wake wote wanaomzunguka au jamaa zake? Huwezi kutabasamu, lazima utajisikia vibaya sana. Na ukiwa mtu wa haki, huwezi kukubaliana
na mauaji yoyote ya kuondoa uhai wa mtu. Tunaona vitabu vya dini na madhehebu mbalimbali vyote vinalaani na kuzuia mauaji mwanadamu asiye na hatia. Lakini katika hali sasa tulionayo katika nchi yetu, tunalazimika kuendelea kuyahubiri haya na kuendelea kuyaongea mara kwa mara, ni kwa sababu ndio wakati wake. Hatuwezi kunyamaza tuseme kwamba tutaongea wakati mambo yameisha, kwamba vitu vimeshafanyika. Lazima tuyaongee ili kusudi watu waweze kumuomba Mungu na watu waweze kujiepusha. Inapofika mahali kwamba unashawishiwa kupokea fedha ili umfurahishe mtu, kwa naona kwenye mitandao majirani zetu, ndugu zetu, baadhi kwa tafsiri harisi ni kwamba wamepata fedha ili kuanza kutumia vitabu vya kidini kuanza kuhararisha uovu, kuhararisha mauaji kwamba ni sawasawa. Wanajaribu kutengeneza namna fulani ya udini ili kuonekana kwamba sasa kama kuna vita fulani kama vile ya kidini nchini, na kitu ambacho hakipo hata chembe. Kwa sababu watu wa dini zote, hata wasio na dini wote, wamekuwa wakilalamika wakidai haki. Kwa mbona mambo haya si haki? Mbona masuala mbona uchaguzi unafanyika si haki? Mbona hivi si katiba si haki? Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo walizungumza kuhusu udhehebu. Lakini ili kupindua ionekane kwamba sasa kwamba kitu kinataka kuelekea kwenye mwelekeo mwingine, basi inabidi watu wapewe fedha, halafu nao wajiingize kuanza kutengeneza vurugu nyingine. Na hiyo haitakubarika kwa watu wa haki, kwa sababu mambo yako wazi kwa mataifa yote. Na tunashukuru Mungu ya kwamba hata maficho yaliyokuwa yamefichwa ya satellite zimeweza kufichua vitu, kwamba vitu viko angani huko vinachukua picha. Kwa hiyo kama umezima mitandao kwamba hakuna mauaji, kwamba si ni watu gani, kila kitu picha zimechukuliwa. Kwa hiyo vitu vyote viko wazi, na ni teknolojia imekuwa katika kiwango ambacho zamani vitu hivyo havikuweza kupatikana au kuwepo. Leo hii basi mambo hata yangefichika namna gani. Kwa hiyo kuna andiko moja kwenye kitabu kile cha Ufunuo ninalozungumza mama wa makahaba. Nilipokuwa nalisoma na kutafakari kuondoa ile maana ya ile tafsiri ya kiroho, kuichukua ile maana ya kawaida. Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 5 na wa 6 nasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Sasa ukichukua tafsiri hii katika hali ya kawaida isiyohitaji ufunuo na kuanza kufanya utafiti wa kiroho kwamba hapa kunakuwa na tafsiri, kuna maana gani na nini, lakini mama wa makahaba, Biblia inapozungumza kwamba amekunywa damu na kile kinachoendelea katika nchi na mambo yanayoendelea kufanyika, ambaye alikuwa rais sasa wa Tanzania amekunywa damu. Ni mama amekunywa damu. Nilikuwa napata idadi ya watu waliokufa. Ndugu zangu, inasikitisha sana. Yaani hata ukiwa binadamu wa kawaida ambaye umezoea kufanya uharibifu mkubwa sana, lakini maiti zimepangana hapa, maiti ya labda 10,000 kwa takwimu zinazotolewa.
maiti 10,000. Wanasema damu ya mtu ina lita ngapi? 5. Kwa hiyo maana yake damu lita 50,000, yani zimetapakaa. Mtu amekunywa damu mpaka amelewa damu, na bado anatamani kuendelea kuua wanadamu wengine, badala ya kutengeneza njia yoyote ya kufariji na kuweza kuwapoza na kuwaripa labda ndugu waliofiwa na nini. Bado uongo naendelea kuzungumzwa kwamba hawakuwa Watanzania, hawakuwa Tanzania, kwamba inatengenezwa danganya toto kama vyeti, kwamba si watu wanakamata sio vitambulisho, data kitambulisho kama ni wa Tanzania, kama vile watu wanatafuta waonekane kwamba kuna wageni ambao ndio wanafanya uharamia huo. Hao wageni watakuwa ni matairi ambao wanaidumbukia tu kwenye nchi isiyo ya kwao, alafu wanaanza kuua tu, alafu wanaachiwa tu kwamba hiyo nchi na uongozi na serikali na ulinzi. Eti watu wanaingia tu alafu wanaua tu, alafu eti ni watu. Hata ni mtu mjinga wa namna gani utakayekubaliana na uongo wa namna hiyo? Sio kuwa na tija. Kama ni watu ni wageni, basi maana yake wewe ambaye ndio amiri jeshi mkuu, mama makahaba, wewe ndio umewaleta hao watu, umewaachia, umewaruhusu waweze kuua watu wako ili uendelee kutawala. Ndugu zangu, nchi yetu inatuhitaji sana tuwe na hatua pamoja na maombi ya kuomba kwa ajili ya vitu hivi. Vitu hivi ni sumu inayoambukiza. Ni sumu inayoambukiza ambayo vikiachwa, maana yake madhara yake yanaendelea kuwa makubwa, yanaendelea kuwa makubwa sana. Yanaendelea kuwa makubwa. Mtu mmoja, watu wawili wanaojitambua wanaweza wakasimama kidete na wakajitoa, kama ni kufa wafe, wazungumze kabisa kwamba hili sio zuri, hili ni baya kabisa. Kwa hiyo tunakwenda kusoma kitabu cha Danieli. Msingi wa somo letu kubwa upo kwenye kitabu cha Danieli, kumuona kijana ambaye alisimama katika ukamilifu bila kupepesa niseme macho, akasimama katika ukamilifu na akaandikwa kama historia kwenye maisha yake aliyoishi. Akaandikwa kwamba amefanya nini. Sasa sijui wewe kwa muda utakaoishi duniani historia yako itawekwaje? Umesoma kwenye chuo, umekaa miaka 3, umeondoka, haujulikani. Au ni historia gani kwenye chuo pale unaacha? Umefanya biashara katika mtaa huo miaka 7 mingapi? Ni historia gani umeacha ya kimungu, ya kukumbukwa, ya kutenda haki kwa watu? Bidhaa zako je, uliziuza katika hujuma na kupunguza vipimo na kuwakosesha watu? Umetengeneza historia gani nzuri kama baba wa familia? Kwa sababu watu wanahubiri amani kinyume cha haki, kwa maana ya kwamba nyumba inaweza ikajengwa hewani bila kuwa na msingi. Msingi wa amani ni haki. Wewe angalia hata katika familia tu, waone tu hata na watoto tu wadogo tu, hebu wakoseshe haki zao. Waambie wewe utalala jikoni, wewe kalala sebuleni. Wanaacha vitanda vyao na nini, wewe hivi watendee mama wanyime haki zao, alafu uone watazungumza nini. Wataanza kunongonezana, watakuwa wananongonezana, wataongea tu mengi ambayo yanaonyesha uchungu. Umemuua labda mtoto mwingine hapo ili upate utajiri, kama wanavyofanya wanavyotoa wazazi wengine watoto wao, na wanafahamu kwa kaka yetu yule au ile Daniel ametolewa na baba si na mama, ametolewa kabisa ile kwa waganga ili afe, ili baba apate utajiri, mama apate utajiri.
Kwa hiyo hawatafurahia wale watoto, wanajua kwamba na mimi zamu yangu itafika tu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile haki ndio msingi wa kujenga jengo linaloitwa amani. Lakini huwezi kusema kwamba haya muwe na amani, hata jikoni hivi na hivi, haya wewe kula maudongo sio na nini, alafu anaona kachakula unakula sio kuku pale na nini, kwamba uwe na amani. Haiwezekani kuwa na amani wakati haki inaondolewa, alafu mtu anamwambia uwe na amani. Haipo katika hali zozote zile, haipo. Lazima kutengeneza haki, watu wanapata mafao yao. Wewe angalia tu watu wanastaafu, wanaandamana maofisini, wapi wamekosa haki zao, mpaka wengine wanakufa bila kupata mafao yao. Rane nabaki kwenye nchi, alafu unadai kwamba haki, amani, wawe na amani, wakati haki yao umewanyang'anya mpaka unaomaliza. Haiwezekani. Kwa hiyo watu wa Mungu na ndugu wote wa Tanzania tunahitaji kufahamu umuhimu wa haki, ya kwamba haki haifi, haki haiozi, haki lazima itafanye kazi kwa wakati wako utakapofika. Kuichelewesha na kuitengenezea tu historia ili iweze kutenda mambo makubwa zaidi. Katika Danieli sura ya 6, unaweza kuandika sura nzima ambayo ina mistari 28. Ila tutasoma tu mistari michache tumuone Danieli wa leo ambaye ni mimi na wewe. Tuna uwezo wa kufanya mambo gani katika nchi yetu? Tunaweza kufanya mambo gani katika kanisa letu? Mungu anapotuangalia, je, anajivunia au anaona tu mara nyingine mtu yupo kama zezeta tu, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, lakini anakuwa na sifa tu kwamba huyu mtu ni mwimbaji maarufu sana, huyu ana heshima sana, huyu ni kiongozi wa dini mzuri sana, lakini hana chochote cha kuweza kutenda kuokoa jahazi, kuzungumza, kutoa matamko yanayoonyesha nafasi yake ya kukomboa watu ambao wanasubiri kuwa na msemaji aliyekubalika, aliyepata neema ya kuwa msimamizi wao, kiongozi wao. Anasema nini? Kama naye tu amefiata mkia, hazungumzi chochote, basi hiyo ni huzuni mbele ya Mungu, kwamba Mungu hana mtu anayeweza kuwazungumzia watu. Kwa hiyo nafasi iliyowekwa, afadhali angelipewa hata mtu mwingine tu. Huyo Mungu wake ni tumbo tu, ni kula na kushiba na kuendelea na maisha mengine. Katika Danieli sura ya 6 anazungumza maneno mazuri sana yenye uzito. Anasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa 3, na Danieli alikuwa ni mmoja wao wa hao wakubwa 3, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipewa sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Hii ndio ilikuwa siri yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Naona kilichomfanya awe bora kuliko wengine, hasa mpaka wakamwonea wivu, ni ile roho bora ilikuwa ndani yake, ambao tunasema umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu, unakuwa mtu bora kuliko wafanyakazi wenzako wote, kuliko wanafunzi wenzako wote, kuliko wakulima wenzako wote, kuliko watu wote wale ambao unakutana nao katika au unafanya nao shughuli zozote katika jamii. Utakuwa bora wewe, kwa sababu utakuwa na nguvu ya uwezesho, ya kuwezeshwa kuyafanya mambo ambayo wengine viwango vyao vimeishia katika hali ya ubinadamu tu. Wewe sasa unafanya viwango vya uungu, vya kimungu, maana roho wa kimungu yuko ndani yako. Anaendelea anasema, basi mawaziri na maamiri
wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Kwa nini? Kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu kumshtaki Danieli huyo tusipo ipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo wanafuatilia kwa Mungu wake anavyoabudu. Kwa hiyo watafute. Ukiendelea kusoma utaendelea kuona jinsi ambavyo sasa wanamtengenezea mtego. Na mtego huo, ukisoma hapo maandiko yanaonyesha kwamba wanatoa mwezi mmoja, wanaandika kama muongozo fulani wa nchi, ili watu wote nchi nzima na viunga vyake vyote, kwa maana ya dola nzima ya utawala huu ambao ulikuwa ni utawala wa Uajemi pamoja, ilikuwa maana yake ilikuwa ni Iraq na Iran, Umedi na Uajemi. Kwa hiyo ndio waliwahi kutawala ulimwengu, kwamba sheria inapokuwa imetungwa, yani maana yake lazima litendeke. Uwezo ukapindisha tena ala ukabadilisha kitu kikishatiwa sahihi. Kwa hiyo ndivyo walivyotengeneza, wakaweka sahihi, wakaweka ile barua, wakampelekea mfalme. Mfalme akaweka sahihi kwamba mtu yoyote haruhusiwi kuabudu ndani ya mwezi mmoja, anapaswa kuabudiwa mfalme. Mambo yote ya kiibada maana yake ni kwamba yalenge tu, asiabudiwe Mungu mwingine, kwamba miungu iliyotengenezwa basi ndio hiyo isimamishwe. Sasa mfalme ameshatia sahihi, ameletoa barua kwa hila bila kujijua kwamba kuna kipenzi chake, mtu wake wa karibu anayetafutwa. Hakujua kama kuna mtu anayetafutwa. Angejua asingeliweka ile sahihi. Lakini wale washauri wa jirani wakawa tayari wamemletea. Kwa hiyo yeye akajua ni washauri wake, wanafanya nao kazi vizuri. Ni sawasawa na maongozi pia hata ya nchi. Si kweli kwamba mambo yote rais anayajua. Kuna vitu ambavyo anapelekewa, anatia sahihi. Vitu vya kisheria ambavyo yeye hajasomea sheria, labda sheria za kimekataba na vyovyote vile. Kwa hiyo wako washauri ambao lazima ndio atawategemea. Kwa hiyo wako washauri ambao wanampelekea vitu, wanampelekea vingine vitu rahisi, lakini kwa sababu yeye ndiye muamuzi wa mwisho na anaweza akakataa au akafanya ufuatiliaji mpaka aje atie sahihi, basi anayo haki. Hawezi kulazimisha tu kuweka sahihi sasa hivi tu, kwamba anaweza akasema ngoje kwanza nipate muda labda wa kutafakari, labda hapo atatumia labda muda wa uchunguzi wake mwingine. Basi kuna watu wengine ambao ni kweli kwamba wanauawa bila yeye kujua kwamba Mwanza wameuawa watu wangapi, wapi kule wameuawa wangapi. Lakini wewe kwa sababu ndio amiri jeshi mkuu, ndio unayeruhusu kwamba silaha zote zitumike, zianze kufanya kazi ya kukufanya uweze kubaki madarakani, basi wewe ndiye muuaji. Wale wengine wote hata ikifika mahali pa mashtaka katika Umoja wa Mataifa, atabakia amening'inia peke yake. Wengine wale hawatajulikana kwamba wao sijui nishauriwa na nani, Watajikuta wamesha kama ni hero walizokuwa wamepanga, watu wamegawana na nini, watu wamesepa, wameenda zao, basi mambo yote yanakuangalia. Kwa hiyo ndio maana katika ushauri pia, ushauri haupewi lazima kwamba ndio unashurutishwa. Ushauri maana yake ni wewe mwenyewe sasa
utengeneze hiari ya kufanyia kazi ushauri au kuukataa. Tulipokuwa na Rais Magufuli, sio kwamba alikuwa anakubaliana na kila ushauri alikuwa analetewa. Ukiangalia utendaji kazi alikuwa anafanya ulikuwa pia ni wa mbinu za kujitafutia pia kujua mambo yanaendeleaje. Alikuwa anaangalia clip moja, anaingia gerezani kwa kushtukiza. Alafu amefika pale gerezani, haya na wafungwa wote wameshaitishwa wote. Mkuu wa gereza hajui kama rais atakuja, hajui. Haya ghafla ameshafika. Alafu haya wafungwa wanaanza kutoa maelezo. Alikuwa anaangalia ile clip, wafungwa kama si wawili walipewa nafasi. Mmoja alikuwa zeruzeru hivi au albino, akaeleza jinsi ambavyo wanayofanyiwa pale gerezani. Kawataja na maaskari ambao mpaka wana mihuri sijui Ikulu na nini, anasema pale Magufuli anaangalia, askari sio ile wanasogea tu wanataka sio mwache. Baadaye anamaliza kuongea, anaanza kulia, sema nilinde hapa, najua tu nitapigwa hata sindano ya sumu tu hapa mimi nakufa tu. Anasema utakuwa salama, hakuna chochote. Na mwingine tena naye akazungumza. Sasa unaona watu wanaogopa kuzungumza ukweli, watapigwa sindano za sumu, watauawa. Lakini yani watu wenye haki ni watu ambao wangelizungumza kama vile vitu hata pangeupo pametolewa fursa namna yoyote, maana yake nchi ingeenda vizuri, watu wangekaa katika maeneo mazuri. Kwa sasa kumbe kuna waovu ambao wamekaa mahali, ukifanya lolote utakumaliza. Kwa hiyo inabidi watu wanywe. Yule mmoja anaeleza alikuwa si diwani wapi, mpaka sio ametungiwa mara makesi, watu wanabambikiwa makesi. Mtu unakuja unakamatwa, unashangaa tumekamatwa ndani ya nyumba yako, umetukiwa mabangi, imetumwa si vidonge vya kulevya. Halafu baadaye wanasema wao wanakagua na kwa wanasema na hii, anasema hata sijui nne, kumbe umetupia wenyewe. Huyu mtu anakaa kizuizini. Mara mwingine anaandikwa kunyongwa. Mtu ametengenezewa tu. Watu wamekuwa na fedha na mbinu zao pale. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu sio kama alikuwa anafanya uovu, alikuwa mwizi na nini. Alikuwa mwenye haki. Alikuwa anafichua vitu vya watu, alikuwa anasema hivi na hivi, anaweka vitu. Kwa hiyo wenye haki wanayo vita, wanaendelea kuwindwa na kulengwa. Sasa Danieli hapa, mambo yanayokuja kumsibu, ametengenezewa mtego. Hajagombana na mtu wala hajatukana, ametenda wema. Roho bora ya kimungu iko ndani yake, anatenda wema kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya taifa lake. Anatenda wema mpaka mfalme amempenda, lakini wamemtengenezea. Sasa kwa sababu huyu mfalme hakuwa na Roho Mtakatifu, kama ingekuwa kama ndio Yesu, jinsi ambavyo Yuda alitoa pendekezo la hila kwamba haya mafuta kama yangeuzwa, yangeleta msaada mkubwa sana, kwa wangesaidia watu wengi sana. Ukiangalia katika mahesabu ya kawaida unaona kweli. Lakini Yesu akajua hapana, huyu anasema hivi kumbe kwa sababu ili awe anaiba. Ndio mshika mfuko, pesa zikiingia aweze kuwa nakata. Aliona kama pale zile hela zile zimempita, zile hela mafuta angeuza, zile hela jamaa angelipata. Yesu akawa ameuona mpaka ndani ya moyo wake. Sasa kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu katika kanuni hiyo. Lakini huyu mfalme yeye kwa sababu hakujua, yeye ameletewa hila weke sahihi, basi akawa ameweka sahihi. Kitu gani kilichofuata? Ni Danieli sasa anakwenda kuuawa. Mahakama imeshapitishwa, maana yake tayari hapo sasa anakwenda kuuawa, na njia ya kunyongwa au ya kuuawa iliyokuwa imewekwa ilikuwa ni kuna simba ulikuwa umeandaliwa. Wale simba ilikuwa ni sehemu ya hukumu. Watu wote ambao walikuwa wanapaswa kuhukumiwa kifo walikuwa wanatupwa. Wale simba wanaachwa wakiwa na njaa, alafu binadamu wanatupwa mle ndani. Alafu ndio hukumu yao ya kifo. Badala ya kunyongwa au kupigwa sindano ya sumu na nini au vyovyote vile au ni risasi, basi maana yake inatumika njia hiyo. Sasa Biblia inasema kwamba mfalme hakulala usiku. Akafunga vinanda vyote vilivyokuwa vinatoka kupigwa mfalme, vyote vikasitishwa. Akaanza kuomboleza. Anamuombea tu Mungu. Najua Danieli alikuwa anamwabudu Mungu wake wa kweli. Alikuwa ni kijana mwaminifu sana kwenye ofisi yangu. Analia mfalme.
Mungu, msikie Mungu wake huyo. Ile kumekucha tu alfajiri kabisa, kukingari giza giza ile kabla ya mapambazuko, mfalme anakwenda kwenye lile shimo, anaita, Danieli, je, Mungu wako ameweza kukuokoa kweli katika? Danieli akaitika. Mfalme alishangilia, mfalme alifurahi vya ajabu. Akatoa sasa amri, maana hiyo hukumu haikuwezekana kumpata mtu mwenye haki. Haya, akatolewa nje. Alafu wale wote walioiandaa ile kesi, wao, wake zao, watoto wao, wote wakatupwa humo ndani. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba hakuna aliyekuwa anadondoka mzima mzima mpaka chini. Wale simba walikuwa naruka hewani. Yani mtu anaanza kulaluliwa kabla hajagusa chini, yani mpaka huku chini ni damu tu na nini, yani wanaliwa kabla hawajagusa hata ardhi. Lakini Danieli ametupwa. Wale simba wamefuata mkia, ndio wanamlinda tu. Wanamlinda, malaika ameshuka amewaambia marufuku kumgusa mtu wa Mungu. Unaona haki jinsi ilivyo. Utatengenezea, vitafanyika vitu hivi na hivi, lakini mwisho wa yote giza haliwezi kuishinda nuru. Kwa hiyo haki zaidi tu ya malipo ya sasa duniani, bado kuna hii haki inadumu milele. Uovu ndio wa jehanamu milele, lakini haki itakuingiza mbinguni. Hata kama utapata hasara nyingi, hata kama utachekwa sana, hata kama utadhalauliwa, lakini hakikisha unakaa katika misingi ile ya haki tu, utaona matokeo yake. Danieli ni kielelezo kwetu mzuri sana. Uaminifu wake ulizalisha pia maadui wengi, kama jinsi ambavyo uaminifu na haki unavyofanya kazi mpaka leo, unazalisha maadui pia wengi, japo mwisho wao huwa ni mbaya. Haiwezi kufika mahali kwamba uovu ukafika mahali ukashinda moja kwa moja kwamba basi haki imezimwa milele na milele. Haiwezekani. Kwa vyovyote vile mwisho yote ni kutengeneza tu historia ya haki ili iweze kuwa nzuri. Mpaka leo hii wengi wetu na Watanzania wengi, na mimi nikiwa ni mmoja wapo, hatuna ujasiri wa kutamka ya kwamba Samia ni rais wangu. Sina ujasiri wa kutamka. Kwanza jinsi ambavyo amepatikana, ule wizi wa kudanganya matokeo ambayo hayapo hata katika utaratibu wa kawaida wa kibinadamu, hayapo. Jinsi ambavyo ameingia kwa mabavu, ameingia na kuanza kuweka ndugu zake sasa katika vitengo maalum vya kuweza kupoteza kumbukumbu. Kamweka mkuu wake, mtoto aliyooa binti yake, kamweka pale kwenye uwaziri wa mambo ya afya na nini, ili ashughulike na madaktari wote wapoteze labda kumbukumbu zote za vifo na mauaji yote yaliyofanyika. Maana yake kuna target zote zinatengenezwa. Kwa hiyo tayari umeanza kwa ndugu na vitu ambavyo si haki katika namna ya kisheria. Ndio maana hata unapokwenda mahakamani, kama jaji hakimu anahusika na undugu wa muhusika yoyote katika ile kesi, hatakiwi kuihukumu ile kesi. Inabidi mwingine ashike ile kisa, maana kuna undugu pale. Kwa hivyo vyote vile lazima mtu atashawishika tu kuweza kufanya upendeleo. Sasa vitu vya namna hiyo pia hata kisheria bado vyote ni makosa. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za kimaombi. Sisi hatuchukui silaha kwamba tutaingia siku kwenye maandamano sio na silaha. Hapana. Maandamano yaliyoratibiwa kwa ajili ya tarehe 9 mwezi ule wa 12 ni maandamano ya amani ambayo hayamhitaji mtu kufanya vurugu namna yoyote. Na zaidi sana wewe kama mtu wa Mungu, hata kama ulifiwa ndugu yako, haupaswi kulipiza kisasi cha kufanya mauaji, labda cha kuchoma
jumba, si magari, si ya watu wahusika walio si kufanyia madhara, kisasi ni juu ya Bwana. Hauruhusiwi kufanya kisasi cha namna hiyo kwa namna yoyote. Maombi yako tu ndio yataweza kuang'oa watawala wabaya. Maombi yana nguvu ya kuang'oa watawala wote dhalimu, watawala wote wabaya. Maombi yana nguvu kabisa, yanaharibu mifumo yote ya giza ambayo inafanyika kwenye mahali ambapo pamaficho, inafichua. Haya maombi tunaendelea kuomba sasa yataendelea kuwaweka watu wazi, mpaka watu watafika mahali pa kushangaa vitu ambavyo vilifanyika kwa siri. Wengine walivyoongea si wawili watatu wamepanga mipango, watashangaa mambo yote yatakuwa hadharani. Mambo yote yatakuwa hadharani. Maombi yatawapiga upofu. Watu wataanza kusemana. Wewe angalia tu kibiblia Mambo ya Nyakati anavyozungumza sura ile ya 20. Jinsi walivyoanza kuomba watumishi wa Mungu, wakafunga na kuomba, maadui wakaanza kuuana wenyewe. Wanauana, wanamalizana wenyewe. Kwa hiyo watu wataangamizana wenyewe kwa wenyewe, ili zile haki za watu ziweze kupatikana. Ni kweli huwezi ukarudisha uhai, lakini angalau ndugu wanahitaji faraja, ili yale machungu angalau yaweze kupungua. Mtu aone mwili wa mtu wake aliyekufa, aweze kuzika. Mpaka leo watu hawajapata miili na inaonekana imepelekwa kwenda siku sondeko, siku ziko wapi, kwa metupwa wapi, ili kupoteza kwamba ionekane maelfu yote. Maana wakiachia watu waendelee kuzika wote, sio wataanza kuhesabu ile misiba na wale kila moja na jinsi nani. Kwa ili kupoteza hayo, basi ionekane tu mtu alipoteaga tu, hayupo, sio hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo ndio wanachukua ile miili wanakwenda kuzika huko wapi. Ziko njia nyingi. Wale kumfanya, hii ilikuwa ni nchi gani ile, walimkatakata mtu akamweka kwenye virobo, akammiminia tindikali. Tindikali ile inasaga mpaka mifupa, inasaga inakuwa rojorojo na nini, mpaka mtu anapotea tu. Kwa hiyo kama ni gharama za mabilioni ya pesa walizonazo za kufanyia hayo mauaji na uharamia, wanazo njia nyingi za kuweza kuteketeza. Lakini kama yote yaliyochimbwa mahali na mahali ziko, itafika siku haki itasimama, siri zote zitafichuka. Kwa hiyo tunachohitajika bado sisi ni kuomba Mungu katika hali ya kujitoa, ya kumaanisha. Tunapokuwa kwenye makusanyiko kama hivi, tunapokuwa kwenye maombi ya faraga mwenyewe binafsi, kuendelea kuomba Mungu. Omba Mungu, mtu wa Mungu, omba Mungu. Isiwe kama wimbo tu yanaingia huku yanapita huku. Chukua hatua ya kuomba Mungu kweli, kwa sababu ni jukumu ambalo tumepewa. Kama Mtanzania, umezaliwa Tanzania, umekuwa Mtanzania, umepewa nafasi yako ndani ya nchi yako, kwamba utailinda pia nchi. Kwa hiyo unayo haki ya kuomba. Omba kwa kujitosa, kwa kujituma. Tunazo dakika chache hizi zilizosalia mbele, hebu tuzitumie kwa mujibu wa ujumbe, tuweze kuzungumza na Mungu katika maeneo yote hayo ambayo yamefichika, yanayohitaji ufumbuzi wa vitu vya kuwekwa wazi, siri ziweze kufichuka. Tuendelee kuomba, fafanua mbele za Mungu mahitaji yote ya nchi yanayohusika, na wale wenye haki wanaosimamia wanaendelea kuwindwa, wanaendelea wengine kupotezwa, ili angalau huyu anaonekana na siri nyingi anaweza kapotezwa, ili Bwana aweze kuwalinda, ili mambo yaweze kukaa peupe kabisa. Ionekane Mungu anavyozungumza haki udumu milele yote.